Tenez. Yeah. Ayo, this is Hype Man Ochi, Fredo on the beat. Ah, here with Alexis on the beat. What do we say? Ah, kila chena amuka nikimwita baba, kostaki shetani, anifunge na kamba. Don't think about the furniture, iko kwa nyumba, but think about the future, iko kwa mumba. Na mweka mbele fast, juu siko cast, na karibia August, na move very fast. Nice, wachukuza, Ayo, this is Hype Man Ochi, Fredo on the beat. Ah, here with Alexis on the beat. What do we say? Kila chena amuka nikimwita baba kostaki shetani anifunge na kamba. Don't think about the furniture, iko kwa nyumba, but think about the future, iko kwa mumba. Na mweka mbele fast, siko cast, na karibia August, na move very fast.